99 degrees. 99. Kid Kevy, Wonder Kid. And yes you do. Hey, shout out Mlango Kubwa, shout out to everybody. We have to do this. Let's go. 99, why you dropping hey, like that? Napenda kukill, napenda kumurder, napenda kuchill, kuhang na my brother. Kwa sababu, mi ni king wa igen. Kwa sababu, mi isi saki ifel. Kwa sababu, mi isi fuati my blend. Kwa sababu, mi madem na watem. Kwa sababu, kukill, napenda kumurder. Boxers are going to a professional lover. Kuna Daniel Wanyonyi, kuna Michael Nyawade, kuna Gabriel Ochieng, kuna Zongo, kuna Botumbe, kuna Konso, Konslata, kuna Rukia, kuna Florence Mudoni. Boxers wako wengi hapa, zaidi ya 15 professionals boxers ambao wako hapa wanatrain hapa. Na nimetrainisha boxer wengi, wale ambao wameretire wengine. Wengine bado wana box. Mimi ndio nilikuwa coach wa Justina Ching, coach wa Zarika, coach wa Joseph Mau Mau Njoka. Na niko na experience ya kutosha katika upande wa professional. Napenda kumurder, napenda kuchill, kuhang na my brother. Kwa sababu mi ni king wa igen. Kwa sababu mi si saki my fam. Kwa sababu mi si fati my blend. Kwa sababu mi madem na watem. Ding dong, ding dong. Yes on your door, yes on your door. Juli bongo na kewa kimchuma koko. Kimchuma koko. Iko pile mavi maze uli bonga kwa cho. Uli bonga kwa cho. Venye na drip maze ni mekuja na ndo. Kuja na ndo. Kwa pule shore li toka kato. Personne peut me taper ici. A l'Afrique. Personne peut me taper ici à l'Afrique. Personne. Donc moi, j'ai souci de sentir. Donc je travaille beaucoup fort. Akimi Ningi donc, pas de blagues. Ah, c'est ça. Ouais. Napenda kukill, napenda kumurder, napenda kuchill, kuhang na my brother. Mi ni king wa igen, mi isi saki ifem, mi isi fati my blend. Mi madem na watem. Napenda kukill, napenda kumurder, napenda kuchill, kuhang na my brother.